Mimi siku ya leo ninashukuru sana kwa kumkaribisha rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya hapa kwetu Hola. Na sisi siku ya leo tutawaambia wale watu ambao wanatuvuta nyuma ya kwamba president wetu ni nani? President wetu ni nani? President wetu ni nani? Ndio kwa sababu mimi nikapinga kitu inaitwa BBI. Si mko na habari hiyo? Wale watu walikuwa wanafuata BBI walikuwa wanataka Tana River County izame. Na sisi tumesema Tana River County haitazama. Si ni kweli jamani? Siku ya leo si tuko na furaha? Hebu panda ile nihakikishie ni mko namna gani? Rais Ruto ni nani? Na mimi ninakuuliza seneta wenu ni nani? Mtanirudisha au namna gani? Mimi ninajua mtanilegesha. Na kwa kweli siku ya leo Hola imefurika na tukiwa na Hustler Nation. Na katika hali hiyo sasa sisi tunasema tutaenda Bura tupige debe ya Hustler Nation na mambo itaendelea hivyo. Hebu tupigeni kura. Kura ya president mtampatia nani? Mtampatia Ruto. Mtampatia Ruto. Hebu hapa mbele mtanione mnampatia. Na kule nyuma vipi? Na pia nataka nimwambie seneta, nipeni mkono wa seneta Juma. Asanteni sana na Mungu awabariki.